Mambo yamechemka kwenye mtandao na story ambayo ina trend ni video ya Samidoh na Markwet Dota, the Mali Safi Hitmaker. Hii video imeweza kwenda viral sana. Kama mjuavyo, baby mama wa Samidoh Karenyamu hayuko nchini hivi sasa. Hii inampa Samidoh uhuru wake wa kuhang out. Samidoh anaonekana mwenye furaha na huyu mwanadada akijibamba sana na kudensi. Swali kubwa ni wanadeti ama nini? Kama mjuavyo, Samidoh ni moto wa kuotea mbali. Ikifika ni kwa wanadada, huwa harudishi gia nyuma. Kitu kingine kimwashangaza ama fans ni kwamba huyu mwanadada profile yake ya TikTok ni picha yake na Samidoh, kitu ambacho kina raise lots of question. Could they be dating? Hii video ili create mixed reaction. Kama kuna huyu fan Lozren Gitao, I was worried this lady can kiss my Samidoh. Gakau, Samidoh is kidding, but the daughter is serious. Richo, Minji Minji Ragwe, meets our own Gazenge. Joe Man commented na kusema Karenyamu typing in Karenjin while deleting in Kikuyu. Guys, that's all for today. Kindly please subscribe to this channel for more updates.